Commandant brigade oye. Le commandant brigade Jackson. Hapa sele seburema, seburemana. Tuko na hapa tunapiga mtusi. Mpaka na sentira lezi. Ona twende. Aya ya. Tutamupiga mpaka sana itaitika. Ndugu yangu, mtusi alitoka Rwanda kufanya nini? Alivuka mpaka. Hakujua kwenye kunaenda. Hapa kuyoka miloko nako suama. Foto beta hai makasi. Ye kadogo. Beti yangu twende. Walifurahia kupigania nchi ya kwenu. Haupendi wakula hata sentimeta moja. Ole Brown. Kalme, kalme. La ya ya. La kolege Jackson wakulia mzuri. Ona munanenepa nyewe wote foto piga mtusi. Mpaka tumfikisha kwenye naenda. Aya ya. Estroa buba. Ndugu yangu. Ah watu kuna makali. Hii kazi ya jeshi ulijifunza kabisa. Iko satumbe kutoka mtumbi ya mama yako nuko ulijifunza kazi ya jeshi. Mpaka leo ndugu yangu. Ya ya. Tabeta mango kaka. Onzambe. Ipoto buka mbanga. Ye wana, ye wana. Ye onzambe. Ona. Tuko na makali. O ndugu yangu. Boko santiri. O mfre. Hapa ni sawa. Tuko na makali. Ile ni avyo. Ye kuna banyambia. Antuka. Kolesha kiseko na mbali. Hapa kuna tembea bila mzaa. Huu baba ni mzee. Alakina na kumalia mkazi ya jeshi. Ona venye kuna fanya ndugu yangu. Nani mwenye nazo za pita pukunye Jackson amepita. O ndugu yangu. Ona sasa. Nani kamate na wani juu. Nani kabisa. Apanda mlima kwenye piga adui. Karuba pa. Karuba tunapanda kilima karuba. Acha waone. Moto yenye ambayo tunawapatia. Kwa tumikisha. Waliwazia kose. Mako naenda kwao.